samaki. Unanielewa? Ila huu ni mwanzo mzuri. Nahitaji mtu ambaye anaweza kanilea. Nafanya biashara. Kulea kwani mtoto mdogo? Nahitaji malezi ya kimapenzi. Wewe ni mwanamke. Nahitaji mtu ambaye atanifanya nini kila siku na kunionyesha njia iliyo bora. Ushakuwa na wangapi mpaka leo nje nikulee mimi? Sasa swali ni moja. Usiulize nishakuwa na wangapi. Sio papara. Usiulize nishakuwa na wangapi. Kinachotakiwa uangalie mimi na wewe kwa sasa hivi tunafanya nini. Kwani mitihani mingi ambayo mwanafunzi hufanya, ila ni mtihani mmoja tu ambao unamfanya ufaulu. Mtihani wa taifa, na ni mtihani wa mapenzi kwangu mimi na wewe ambao utanifanya nijione bora sana katika dunia. Mapenzi tena. Au sio? Sasa sikia, mashine ndio hizi wameenda kule zinatoka, utapata samaki pia. Eh, tunasubiri. Kwa hivyo tukasikilizie fresh ya. Sasa sikia na mstaki. Ngoja tusubiri mashine zapo. Mzigo watakata wapo. Sema mzigo wa kwanza tukitoka, mtoto tutapatia. Hela. Sasa swala nyinyi. Sisi ondoa. Nisikilize nikwambie. Ila kitu gani? Mtoto huyo hapa lazima apate samaki. Mtoto ndio hela. Ngoja yako asiye. Mtoto mfuko hiyo. Hapo ujua ndo wateja wetu watangia zamani. Sikiliza, lakini nimeongea na mtoto sijamsikia. Hebu nisikilize kama mama. Wewe unatokea wapi hapa kijijini? Kijiji cha Mpondamali. Ndio. Mtoto wa nani wewe? Mzee Kavula. Anasikia mwanangu. Mtoto wa Mzee Kavula huyo. Kavula tatizo. Tatizo hela. Haya poa basi, hamna noma. Basi tuanze tukurudishe tukafanye yetu sasa. Sikilizeni basi hapa. Mchogangu hakuna jipya. Pale alikuwa ananiambia kwamba anataka kimapenzi. Yo si nimekupa nuru mwanga siku ya leo. Na simuelewi. Wewe umemwambia nini? Umemwambia nini? Hivi jamani, kwa kweli jana tu yani kupika na kupika. Anaweza kuwa na mimi kwa yule kaka. Subiri nikwambie. Subiri chogangu. Sasa subiri nikwambie katika moja ya biashara. Hiyo hapo ndio moja ya biashara. Umeelewa? Katika moja ya biashara basi tunazifanya. Hiyo hapo ni moja ya biashara. Yaani wewe bado hajaji. Sasa endapo utakapomkata yule pale, unafikiri unamaanisha nini la? Kasho gazangu kwa zonge, hiyo hela napata wapi kwanza ya samaki? Mkono manjazia, nimekuja na hela kidogo, sina hela kujazia. Wewe mwenyewe hapo ni hela. Ushanielewa? Mimi mwenyewe sina ni hela. Ni hela hapo. Yaani subiri shogangu. Huyo aliyokufuata ndio kuna mtaji hapo ndani yake. Umeelewa vizuri? Katika huyo. Si una nusu ya mshahara ya biashara yule pale anakujazilizia mshahara. Unaona? Sema kuonyesha hizi nani zote. Boti zake zote anamiliki yeye. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Ndiyo, hapa kijijini. Yule anatoka mjini hapo pale kijijini. Kama nishaurije tena. Wewe tu nafikiri hapo. Eti hapo tushakwambia, yani mpaka hapo tumeshakwambia. Tuambie nini tena? Hivi atanielewa tena kule wakati nimeshamwambia kwa maana. Eh wewe. Kesho alfajiri na mapema. Hayo kisha basi nifanye hivyo. Tusubiri ndo samaki sio kwa kama nikatoka au vipi? Bora usijali shida yangu. Upo na sisi makontea wa kijiji. Ndio utaelewa vizuri, sawa eh? Kwa kweli ameenda kufanya nini kwa samaki? Wamefuata samaki kule. Tugangu lakini. Yani, mjika.
nimepumzika. Yaani nilikuwa nimepumzika hapo basi leo na jana sikwenda huko ziwani basi da. Yaani afadhali nimekukuta. Nilikuwa naanza kule kama nitakukuta unakukosa nyumbani. Ah? Kweli? Acha masia. Inakuaje? Ah, safi tu. Kwani umekambali? I see. Sogea. Yaani bora nimekukuta. Unajua wewe ni mtoto wa kiume. Ile mali ukosei. Napenda kukuambia kwamba nina ujauzito wako. Eh? Wewe unashtuka? Amos. Vipi mbona sikuelewi? Hapana. Hapana, napinga kabisa. Ujauzito sio wa kwangu. Wa nani? Sio wa kwangu. Amos. Tena nakwambiaje? Ujauzito sio wa kwangu mimi. Leo unanigeuka? Hapana. Unamjua baba wa hiyo mimi. Kama nifanyia hivyo. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Juma, Frank, Alex. Oh, walikuwa marafiki tu. Wana nembo usoni, eh? Marafiki tu, wana nembo. Sikiliza msichana mrembo mzuri sana. Ambaye bahati yako inaonekana kuwa kama nanasi. Uzungukwa na miba na kila anayetamani kukugusa wewe, uguswa na kuchomwa. Namba maneno yako yanamaanisha. Sawa sawa. Na haiwezi kuwa maana kwa sababu hata maisha ya mwanadamu ni fumbo. Unajua siku ya mafanikio yako? Wacha nikwambie kitu kizuri. Mimba ni ya babu, si ndiyo? Ndiyo, ndo baba mtoto huyu. Eti. Na unavyoongea inaonyesha kabisa. Mimi si baba mtoto, mimi ni baba wa mimba, si ndiyo? Wacha nikwambie kitu kizuri. Unanipenda? Nakupenda sana. Kweli kabisa. Huko nimekana kama una wasiwasi. Sina wasiwasi. Wewe yako ni mama. Haya maneno niliyokuambia ni sawa na mama siku ya mwisho aliyokuambia mwanangu kimbia nenda dukani rudi na change. Ulipokosea alikuwa zile. Sawa. Unaiona injia? Unaiona injia? Unaona ulipoingilia? Nisikilize. Amos. Tenda wapi? Una kwenu? Hapa ndo kwangu. Hapa ni kwako. Ndiyo. Kwenu una? Sikiliza. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nakuharibia na maisha tu saizi hapa. Mimi? Tena tembea usije kaniharibia maua yangu. Sana Joyce kukueleza na matatizo makubwa rafiki yangu. Matatizo? Mm. Labda tutafute sehemu tukae tuongee. Joyce rafiki yangu, niambie Amina. Na dalili zote za ujauzito. Na sijui mamangu nitaenda kumueleza nini. Una ujauzito? Ndio ninachomaanisha. Umeshamwambia mama? No. Vipi? Umeshamuelezea Amos? Amekataa Amos, amesema sio mimba yake. Amekataa? Vipi Alex? Juma? Moses? Walikuwa ni marafiki tu, lakini hata kama walikuwepo. Ila Amos ndo nilikuwa mtu ambaye nikuponea mwisho kabisa na ndo nilitoka naye bila kutumia mpira. Lakini naamini mimba hii ni ya Amos, sio mtu mwingine. Licha ya kwamba Amos ameikataa na wote hujawaambia na hata ukiwaambia hawatakubali. Sasa licha ya kwamba wameikataa, unafikiria kitu gani tunapaswa kufanya?
Hakuna mnachowaza Joy zaidi ya kwenda kutoa hii mimba. Ha, kufanyaje? Kuitoa. Kutoa hii mimba? Ndiyo. Sikushauri rafiki yangu. Nitafanyaje Joy? Kumbuka, ni wasichana wengi waliojaribu kutoa mimba. Waliojaribu kuokoa maisha yao, lakini baadaye walijikuta wanapoteza maisha ya watoto wao na maisha yao binafsi. Lakini ni wachache ambao walifedheka katika jamii, ni wachache ambao waliweza kuvumilia changamoto zote zilizowapata. Lakini Joy, nitaishi vipi na hii mimba? Na huyu mtoto nitamlea vipi? Usijali katika hilo. Kwani hata wale pia walipitia hali ngumu kama unaoipitia wewe. Mimi cha kukusaidia nitakusaidia. Tutatoka hapa tutaenda kwa taalamu. Tutaelezea kila kitu. Watakusaidia kimawazo, hata pale itakapotakiwa kifedha watatusaidia. Cha msingi usiwe na wasiwasi wala usiwe na woga. Watakuelekeza kila kitu, namna kuutunza mwili wako, kuitunza afya yako, kumtunza mtoto aliyeko tumboni. Utajifungua salama na hatimaye utaendelea na shughuli zako kama kawaida. Katika hilo hata usijali. Je, vipi kuhusu mamangu? Mama pia tutamwambia. Wewe unadhani wataalamu akishamwambia yeye atashindwa kuelewa? Babangu Joyce. Na usijali kuhusu baba. Mimi nitakuwa na wewe. Tutamwelezea hali halisi kama inavyotokea katika jamii. Kumbuka na wasichana wachache ambao wana moyo wa ujasiri kama ulivyofanya. Usingekuwa na busara ungeitoa hii mimba, lakini umenishirikisha na umekubali kuitunza mimba yako. Kwa watatuelewa. Lakini pia na hofu ya kwenda hospitali peke yangu. Usijali katika hilo, tuko pamoja. Mimi nitakuwa na wewe mpaka mwisho. Na je, tunaenda leo? Twende, tusikawie. Nashukuru ujue kwa ushauri wako. Hata usijali. Asante sana, twende. Utajifungua mtoto ambaye katika hali ya usalama kabisa. Kwani alindanganya? Hapana. Hapana. Sisi ni wanawake. Hapana, sisi ni wanawake. Na wanawake wengi sana wanakuwa na hali kama hii, lakini mwisho wa siku anajifungua mtoto ambaye katika hali ya usalama. Cha msingi wewe ni kuhudhuria kliniki mara kwa mara ili upate ushauri zaidi. Tumeelewana? Hapana, usiwe na wasiwasi. Hii ni hali ya maisha na wanawake wengi wanapitia hali kama hizi hapa. Cha msingi ni wewe kuhudhuria kliniki mara kwa mara. Gani? Najisikia vibaya mama. Unajisikia vibaya? Ndiyo. Nikupeleke hospitali. Hapana. Sasa utaponaje? Lakini mama. Nataka nikwambie kitu lakini usimwambie baba. Unadhani kwamba unataka niambia kitu mimi nisimwambie baba yako?
Naogopa mama bata nipiga. Kwani umekuaje? Sijaona siku zangu mama mwezi huu, tarehe zangu zimepita. Unataka kuniambia hujaona siku zako? Wewe sijakuelewa sasa unamaanisha nini? Wewe una maana gani yani kuku? Sijaona siku zangu mama. Ndio, hujaziona sasa unamaanisha nini? Sijakuelewa sasa. Na mimi. Sasa wewe ulikuwa unakuza kule samaki mwaloni, wakakununua na wewe. Kumbe ilikuwaje? Unadhani tutafanyaje sasa? Mimi sijui mama. Baba yako atakuelewa baba yako. Hapo kwenda ndo maana nimekuwa. Aha. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia baba mwenye hiyo mimba ni nani sasa? Mwenye ameikataa mama. Sasa baba yako tutamwambiaje? Tutamwambiaje baba yako? Wewe ndo mpange mama. Mimi ni mpangeje. Mwenye unamjua baba yako ni mkorofi yule siku hizi. Ni mkorofi sana siku hizi yule. Aya sasa. Aya bwana. Karibu mume wangu. Umetoka kuangalia shamba. Bwana, leo mekanja. Bwana. Tumara tumsikie hapa kaupepo. Bwana kama kamenuna. Pole, umechoka. Bwana, yani kulima ni matatizo. Shida. Ni kweli. Acheni kwa kweli. Ndio maisha yetu. Bwana, marhaba. Mbona kama naniongelea hapa? Bwana, wewe baba mnyamaza. Aya sasa. Niambie baba, za huko. Yaani mzuri. Bwana, wewe umemaliza kupalilia zile migazi? Bwana, sipaka kule chini kabisa. Ndio shamba la kule chini kabisa. Bwana. Nimewaacha wanataka kuvuna baadaye. Kuna mambo yeye alikuwa bado hajavunwa. Sasa baba Amina. Amina. Nenda kaoshe vyombo. Ukimaliza hapo uangalie chakula. Mtoto. Unamfukuza wani? Unaongea mambo yetu ya kikubwa bwana. Wai bwana. Tutaona na Amina baadaye. Ndio baba. Sasa baba Amina. Tutajadili hapo. Ukisikia du joy. Na kuzanda huko mama. Kuzanda. Amina hii. Unamwona siku hizi amebadilika badilika. Kaka na uogo. Mimi nimemuuliza kwa anasema na mimba. Unanieleza kitu gani wewe mama? Wewe mwanamke wewe. Hapana, sikiliza nikwambie. Mnariaje nyinyi watoto hao? Mnawariaje? Mimi nakosea mume wangu bwana wewe. Mnawariaje? Sio hivyo mume wangu. Ni ulimtuma wewe. Hapana, usiseme hivyo nakosea. Alikuwa ananiacha pa nyumbani, anataka kufanya biashara zake huko. Nilikuwa naenda naye mimi. Kwanza sikiliza wewe. Huyu mtoto. Nimeambia kwamba tabia zake zimebadilika na mzee Karamira. Uone kama yeye ni mweupe sisi ni weusi. Amejichubua tu. Ni mshenzi. Hapana bwana, ni weupe. Bwana mimi nitamfukuza huku nyumbani. Sitaki hata kusikiliza. Mbona baba yake mdogo yule ni mweupe? Mbona usemi? Na yeye amejichubua. Nani? Yule mdogo wako shemeji yule wa kule Makizeka. Kwa nini wote ni wale wale? Sasa sikiliza nikwambie. Yule mtoto bwana ana mimba. Eh bwana. Ndio hivyo, usisikitike ndio dunia. Huyo mwanaume yuko wapi kwanza? Mbona sijaletwa hata hela hapa? Mume wako yuko Dar es Salaam mjini kule. Yuko Dar es Salaam? Nimwambia mlete. Hukusema mapema. Hukusema mapema. Bwana kwa alichokana yule. Acheni kwa kweli. Nimefurahi sana kwa sababu mjini kule akienda kukaa kwa watu cha vitenge. Utakuwa na suti mume wangu. Ni kweli na wewe nipendeze kama hiyo ulivyopendeza. Aliniletea. Bwana, ni heri hiyo.